Saa chache tu kabla ya amri ya kutotoka nje kuanza rasmi, fujo zilizuka huko Mombasa kufuatia msongamano wa watu ambapo polisi walionekana wakiwapiga waliokuwa wakiingia kwenye feri. Wanahabari pia hawakuachwa nyuma kwenye ghadhabu za maafisa wa polisi. Kituonyesha au wanatupiga mawe alafu sisi sivike wewe. Wewe mawe ukipigwa utafika. Wewe ni chape tu. Toka hapa. Ah, endelea tu kunichapa haina shida. Ni chape tu. Toka hapa, enda huko. Hapa Nairobi, Inspector General wa polisi Hilary Mutyambai ameonya Wakenya kutotembea usiku au kushiriki kwenye hafla yoyote ya umma kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 asubuhi. Mutyambai akitoa onyo kwa wavunja sheria kwamba watatiwa nguvuni na kushtakiwa. Any person who violates these regulations will be dealt with accordingly. I call upon the members of public to cooperate with the teams of the National Police Service for us to effect the curfew as it is stipulated. Hata hivyo, kuna wale wanaotoa huduma muhimu kama wahudumu wa afya, maafisa utawala na wizara ya usalama wa ndani, maafisa wa afya kwenye kaunti, maduka ya kuuza madawa, wafanyikazi katika vyombo vya habari, maafisa katika idara ya ushuru, maafisa katika halmashauri ya ndege, wafanyikazi wa Kenya Power, wahudumu katika sekta ya kuuza na kuwasilisha chakula, maduka makuu, wauzaji petroli na mafuta taa, kampuni za simu, benki na kampuni zingine za kifedha, kampuni za kutoa huduma ya usalama na hatimaye vituo vya kupambana na moto. So the issue of being harassed, the issue of being arrested should not actually arise. You are at home. Hata hivyo, serikali ilikuwa nyepesi kuambia Wakenya kuwa hawatadhulumiwa na maafisa wa polisi ambao watashika doria kuanzia sasa kwa muda usiojulikana. Apple Kamau, K24 Weekendi.